السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمغوجي أستاذ ويدو تقبقوا تياري جدا بتانزل في جاري وحينا وزي. جزاكم الله خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نترجم نجوز يكيو درس ميانزا لايف نا بعدو من نسكليزا بزول نا مشكل كدوغو يا صوت كتوكالا نا هالي يا هوم مكالي نكونا لكيني نبندا من جوز يكيو من نفاتا ili tuweze kuanza darsa inshallah. Ustaz, tunakusubiri darsa tayari, tunakufuata, tunakusikia. Jazakallahu khair. Naam, bismillahirrahmanirrahim. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلال وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. بعدكم مشكور الله سبحانه وتعالى نكستاك رحمنا مانز مينديك ينغوزي وأم محمد صلى الله عليه وسلم نكوان بإذن الله سبحانه وتعالى ليوة موعد يا درسة ambayo ni ahamiyati bitamassuk bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, umuhimu wa kushikamana na sunna za mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kwa sababu khairi ya muislam na khairi ya muumini, alkhairi kulluhu fi tamassuk bi aslain. Wanazuoni wanaposema kwamba khairi ni kushikamana na misingi miwili au kushikamana na asili mbili katika dini, huwa wanamaanisha Qur'ani na sunna za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa msingi wa kwanza wa dini ya Kiislamu ni kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, na msingi wa pili ni kitabu ni sunna zake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema mtume sallallahu alayhi wasallam, ala inni utitu alkitabu wa mithlahu ma'a, aliwaambia masahaba zake kwamba kwa hakika mimi nimepewa kitabu ambacho ni Qur'ani na sunna, na kitu ambacho kiko sawa na Qur'ani, nimepewa kitabu ambacho ni Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala,
na kitu ambacho ni mfano wa Qur'ani ambazo ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah akasema fa idha qara'nahu fattabi' Qur'ana thumma inna alaina bayan. Wanazuoni wamesema tafsiri ya maana hii ya aya hii ni kwamba fa idha qara'nahu fattabi' Qur'ana, yani aya za Allah subhanahu wa ta'ala zikisema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu sikiliza ma neno ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma inna alaina bayana, kisha tutabainisha aya hizo. Kwa sababu nuzuri ya aya hii ni kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikishuka akishushiwa na malaika Jibril aya huwa anachukua muda wa kutafakari maana yake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, tutakapokusomea Qur'an sikiliza wewe, wajibu wako ni kusikiliza. Thumma inna alaina bayana, kisha sisi tutakushushia maana yake ambazo ni Qur'an na Sunna. Kwa hivyo fatamassuk bi Qur'an al-Karim, mtu anaposhikamana na Qur'an al-Karim ni kwa hakika faqad faza wa aflaha fi dunya wal akhirah, mtu akishikamana na Sunna ni kwamba ni insurance ya kwamba amepata uhakika wa kupata ushindi hapa duniani na kifo akhir, na kuwa mbali na upotofu wa kila aina katika maisha yake na katika hali yake. Kwa hivyo anayetaka kufaulu hapa duniani anapasha shikamani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashikamani na kitabu chake cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na yaga dunia aliwaambia masahaba zake kwamba ala inni taraktum ma tamassaktum bihima, naam, ala inni taraktum fikum amrayn lan tadhillu ma tamassaktum bihima. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake za mwisho wakati anayaga dunia alitoa hadithi sahihi ambayo ni hadithi wanazoni wa sunna na ahlul hadith huitumia katika kuonyesha kwamba baada ya mtume hakuna dini. Aliwaambia masahabaze kwamba ala inni taraktum fikum amrayn, akasema mimi kwa hakika nimewaachia mambo mawili, lan tadhillu, hamtapoteeni, ma tamassaktum bihima, pindi mtakapokuwa mmeshikamana navyo vitu viwili, Qur'ani na sunna, kitabullahi wa sunnati, akawaambia hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu. Kwa hivyo sifa ya mwaminifu bora ni kushikamana na Qur'ani na sunna. Kwa hivyo mtu anapotaka kupata ushindi hapa duniani na anapotaka kuwa mbali na mafunzo potofu ya dini, hakuna njia yoyote kinyume na kushikamana na sifa mbili, sifa ya Qur'an na sifa ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu kubwa iliyofanya Waislamu kufaulu walotangulia masahaba na matabi'in ni kwa sababu walishikamana na Qur'ani na sunna. Si kwamba walitumia nguvu sana zaidi, lakini wanazoni wanasema kwamba al-Qur'an ni waqi, yani ni kinga, na sunna pia ni waqi, pia sunna ni kinga. Kama mnavyoona watu wanapambana leo kupiga sindano za kukinga coronavirus na mengineyo, unapotaka kujikinga na virusi za bid'a, za dalal, za upotovu hapa duniani, basi itumie Qur'an na sunna. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wal mu'minuna wal mu'minati ba'dhum awliya'a ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Waaminifu wa kiume na waaminifu wa kike ni marafiki, ni vipenzi baina yao. Kwa sababu wao wanaamurisha mema na wanakataza mabaya ambayo ni munkar. Kwa hivyo mtu wa sunna lazima awe na sifa ya kushikamana na Qur'ani na sunna, kisha pia awe na sunna, awe na sifa ya kukataza mabaya, kukataza bid'a, kukataza shiriki na kuamrishana kufata sunna. Na Allah subhanahu wa ta'ala alisifu watu ambao watashikamana na Qur'ani na sunna, na watu ambao wataitia watu kushikamana na Qur'ani na sunna pale aliposema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mmekuwa umma bora katika nyuma zote zilizotangulia, yani mko mfano bora kuliko umma
wa mitume wote waliotangulia, kwa sababu nyinyi mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Kwa sababu tofauti ya umma Islamia na umma zilizotangulia ni kwamba katika umma ilikuwa ni jukumu la mtume na wafasi wake, labda wale wa karibu, ashabu zake, kutangaza dawa. Kwa kuwa baada ya hao mitume walikuwa kuna mtume atakuja baadaye, lakini alipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho, jukumu la kukataza mema, mabaya na kuamrisha mema limekuwa ni jukumu la umma. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Qala Shaykhul Islam bin Taymiyyah rahimahullah, الأمر بالسنة أمر بالمعروف ونهي عن المنكر وعن البدعة نهي عن المنكر. تفصيلي يا شيخ الإسلام بن تيمية يا آية هي نسمى قوامبا ما نكنتم خير أمة أخرجت الناس تأمرون بالمعروف. بن تيمية نسمى الأمر بالمعروف هو أمر بالسنة ونبو فنديشة واتو سنة ونكوى ونأمريشة بالمعروف na watanihauna anil munkar, maana yake tanihauna anil bid'a wa anil munkar. Unapokataza bid'a unakuwa unakataza munkar, kwa sababu hakuna munkar zaidi katika dini kama bid'a, kama watu kuzua kile ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukifundisha katika dini. Fa min a'zamu al ma'ruf alladhi yajibu al amru bihi al amru bis sunnah. Unapokuwa mwana da'wa, unapokuwa ustadh, sheikh, doktor katika jamii, mwalimu katika msikiti, jambo la kwanza unapokuwa unataka kuwalingania mema jamii yako, lazima uanze na jambo al-amru bil ma'ruf, wewe unakataza watu bid'a. Kwa hivyo wale maustadhi ambao wanafundisha bid'a katika msikiti yao, wanaozua, hata afundishe watu 100 miaka 100 200 300 bado anakuwa hajapatia, kwa sababu anawafundisha watu munkar, kwa sababu hakuna munkar katika dini kama bid'a. Ustazi, pa sauti yako imepotea. Naam, naam. Unanisikia kwa sasa? Naam, tunakusikia. Mimi nafuta page ambazo zinanijia. Sasa page imepotea upande wangu, sikuwa naona kitu chochote. Na mada nasherehesha mada ambayo inadhihirika kwenye taibu yangu hapa. Sasa hivi unaiona? Mimi naona majlisi yetu ndio tuko hapo. Okay. Kwa hivyo tunaenda kwenye aina za sunna, umuhimu wa kuijua na kuelewa hadhi ya Rasuli sallallahu alayhi wasallam. Mimi nadhani mtu ana control hii screen, ajitahidi kuwa akienda sambamba na mimi. Hasa nahitaji mutuni za Kiarabu. Sherehe ya Kiswahili si sana tu. Aniletei sana mutuni za Kiarabu. Naam, taarifu sunnati nabawiya. Katika umuhimu tunapozungumzia kuhusu taarifu maana sunna. Hii ndilo tatizo. Kila mmoja anakuambia kwamba mimi ni mtu wa sunna, lakini ni sunna gani? Kwa hivyo lazima ujue sunna, taarifa sunna nabawiya. Suila Imam Malik bin Anas radhiyallahu an rahmahullah an sunna faqala hiya ma la ismu lahu ghayr sunna. Imam Malik kwamba aliulizwa kuhusu sunna, alijibu na kusema ni ile isiyokuwa na jina isipokuwa sunna. Ma la ismu lahu ghayr sunna. وتلا قوله سبحانه وتعالى
kisha akasoma kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa inna hadha sirati mustaqim fattabi'uhu wa tattabi'u subula fatafarraqa bikum 'anis sabili, kwamba na kwamba hii ni njia yangu iliyonyooka, basi ifuateni wala msifuate vinjia vinginevyo. Tanuia radhi, niko na homa kali sana. Vitakutafarikisheni kunako njia yake, yani wa inna hadha sirati mustaqim, kwa hakika hii njia iliyonyooka, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, na msifate njia tofauti, fatafarraqu bikum 'anis sabil. Nadhani mnaiona ummati Islamia, watu walivyokuwa, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mmoja anafuata ustadhi wake, imamu wake, shekhe wake, madhehebu yake. Fatafarraqa bikum 'anis sabil, watu wanapochukua njia tofauti, basi hupotea njia, hujikuta katika njia muftariqu turuq, katika njia tofauti, na wanakosa njia sahihi ya kufuata. Na njia ya Uislamu ni njia moja ambayo ni siratul mustaqim, fattabi'uhu wala tattabi'u subula. Kwa hivyo taarifu sunna yaqul bin Rajab rahimahullah, as-sunna hiya tariqatu nabawiyya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam allati kana 'alayha huwa wa ashabihi salima min ash-shubuhat wa shahawat. Anasema kwamba Ibn Rajab, Allah mrehemu, kwamba sunna maana yake ni njia aliyoifuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwenendo aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, njia hiyo ambayo imesalimika, iliyosalimika kutokana na utata au matamanio ya nafsi. Lazima ujue kwamba sunna maana yake ni ile ile njia, mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile manhaji yake aliyokuwepo yeye, ambayo ilikuwa imesalimika na shubuhati, na mambo ya shubuha katika dini, pia imekuwa mbali na shahwati za nafsi, yani matako ya binadamu. Sasa dini ya leo imekuwa na mtafaruku mkubwa, kutokana kwamba kila mtu akitamani jambo akaliona kwamba ni kheri, hulileta katika dini, na hii imekatazwa. Nadhani mnakumbuka kisa cha Abu Qatada alipoingia msikitini akakuta watu wana mawe wameyakusanya wakimsabih Mwenyezi Mungu kama sabha au tasbih za leo. Wanasema sabihullah, wanafanya mia, hamidullah, wanafanya mia, kabirullah, wanafanya mia, wakihesabu mawe. Akarudi kwa Abdullah bin Mas'ud akamwambia, wallahi inni ra'aitu shay'an nakartu. Akasema nimeona kitu msikitini sikukipenda. Akamwambia ni kitu gani? Akasema inni ishta fasawfa tara. Akamwambia kwa hakika ukipata uhai na wewe utakiona. Kwa hivyo Abdullah bin Mas'ud asubuhi akaenda msikitini, kawaona watu wanahesabu tasbihi, subhanallah na nini, kwa kukusanya mawe mdogo mdogo wanahesabu. Kawauliza hii nini? Akasema ma aradina ila alkhair. Kaambia sisi tumetaka kuhakikisha kumshabih Mwenyezi Mungu ili tusikosee idadi tukatumia mawe kuhesabu. Akawaambia wa kam min muridi alkhair lam yanaru. Akamwambia kam min muridi alkhair lam yanaru. Akasema ni wangapi wanatafuta kheri lakini kheri hiyo hawaifati. Akawaambia kullu sharri kullu khairi fi ittiba' man salafa wa kullu sharri fi ittiba' man khalaf. Akasema shikamane na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu shari ni kushikamana na yale yaliokuja baada ya mtume, na khairi ni kushikamana na yale aliyokuwepo mtume na masahaba zake sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu. Kwa hivyo kila aina ya ibada, kila aina ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka na kuondoka duniani, fahuwa bid'a, aina ya aina ibada aina yoyote. Kwa hivyo ni kwamba sunna ni ile ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa nayo na sahabazi, na ilikuwa mbali na ugonjwa na shubuhati, ima za nafsi au za kiroho au za kimaslahi. Na sunna fi lugha hiya tariqa wasila, sawa ukanati hasana au qabiha au sayia. Katika sunna, katika lugha ya Kiarabu, ni kwamba sunna ni tariqa, ni njia, mwenendo, sawa ukana ni njia bora au njia mbaya, lakini inaitwa as-sunna. Ama fi istilah fa hiya tutlaq
على معان عدة وذلك بحسب الهدف المقصود ممن يستخدمها. Katika istilahati za kilugha ni kwamba sunna inakuja kwa maana tofauti wadhalika bihasab alhadaf almaqsud min mimman yastakhdimu, yani yule anayetumia hii kwamba hii ni sunna katika istilah inaweza kuwa na maana tofauti sawa na malengo aliyo mfanya kutumia istilaha hiyo. Kwa hivyo ma hiya sunnati nabawiya, as-sunna 'inda al-usuliyin hiya kull ma sadara 'an nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa yasluh an yakuna dalilan shar'iyyan sawa'u kana qawlan aw fi'lan aw taqriran. 'Inda al-usuliyin, watu wa usul huwa wanasema ya kwamba sunna ni kila kitu ambacho masdar asili yake ni kila kitu kilichotokana na nabiy sallallahu alayhi wa sallam ambacho pia chawezwa kutumiwa kama dalili sawasawa kikiwa ni kauli au kitendo au idhinisho. Idhinisho maana yake takriri katika istilah ilmi ni kwamba takriri ni maana yake ni kitu ambacho kilitendwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kitu kilichotendeka mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona wala hakukataza, maana kitu kinatendeka na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona lakini hakukataza na hakukemea. Hii inaitwa takrir, na hii ni jambo muhimu sana kwa watu ambao ni walinganiaji dawa, ikiwa ni shekhe, ustadh, imamu katika jamii. Unapoona munkar, bid'a au ubaya, uongo, uzushi, kusengenya, uchafu wa kila aina unapotendeka kwenye jalsa au majlis ambayo wewe umehudhuria, umekaa, unayaona, unayatazama, jambo likitendeka ukatoka bila kulikemea, wanazooni wanasema kwamba as-sukut dalil anir-ridha, kwamba ukimya wa mtu ni dalili ya kuridhia. Unapokuwa mwanazooni, watu wanakutegemea katika jamii, watu wanakuona, kisha mambo yakatendeka huku unatazama tu, ukasimama ukaondoka, ni dalili ya kwamba umeyakubali na umeridhia na umeyathibitisha. Na as-sunna 'inda al-muhaddithin, tumezungumzia as-sunna fi lugha, as-sunna fi istilah, na hivi sasa tunazungumzia as-sunna 'inda al-usuliyin, na kwa sasa tunazungumzia as-sunna 'inda al-muhaddithin. المحدثين هم أهل السنة والجماعة، المحدثين هم أهل الأثر. طبعا نينو السنة عند المحدثين، المحدثين يطرقون عليهم أسماء أهل الأثر السلفي المحدثون بمعنى واحد، هي كل ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم من أقوال أو أفعال أو تقرير أو صفات خلقية أو خلقية أو سيرة، سواء كان ذلك قبل البعثة أو بعدها، وما كان قبل النبوة يعتبر من قبيل الدلائل النبوة. أنا سمع كوانبا سنة نكولينغانا ونزوني وحديث أهل الأثر مسلفي نكيلا كيلي تشتكوجا كتوكا كوان النبي صلى الله عليه وسلم ميونغوني مواقاولي أو متندو أيضا إذنيشو يعني إذنيشو تقرير مامبا يبالي تندكا مبالي يمتومي صلى الله عليه وسلم akawa hakuyakemea, au sifa za kimaumbile au kitabia au katika sira, yani historia, sawa ikiwa yalitokea kabla ya kuthibitishwa kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kabla ya bi'tha, kabla ya kuwa mtume, au baada yake, na yale yaliyotokamana yaliyotokea kabla ya utume huchukuliwa kuwa ni miongoni mwa dalili za utume, kwamba hayo yote ni sunna, mambo ambayo mtume, maneno aliyosema mtume sallallahu alaihi wasallam, au matendo yake au takriri zake au sifa zake, maumbile kama alivyokuwa na lihya, alivyokuwa kana yuhibbu tarajjuli fi kulli shay, alikuwa tayammuran fi kulli shay fi tarajjulihi wa tanaulihi, yani kwamba mtume alikuwa akipenda kutanguliza mkono wa kulia ikiwa katika kuvaa viato, katika kuvaa
hapa tunakuja kwenye mfano katika wanazooni wengi wamemili ya kwamba katika sunna unapovaa saa ni vizuri ivae kwenye mkono wa kulia, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila kitu alikuwa akitumia mkono wa kulia, ila pakiwa dharura ndipo alikuwa akitumia na mkono wa kushoto. Kila jambo alikuwa akianza na kaanza na kulia katika kutawadha, jambo la khair. Kwa hivyo hii ndio sunna inda al-muhaddithin. Na sunna aqsam, sunna ziko na aqsam. Al-qawliya hiya kullu ma nuqila 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam min al-aqwal. Yani jambo lolote ambalo limethibitika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alilisema katika kauli zake, hii ni sunna katika aqwal. Kauli sallallahu alaihi wasallam, ya ghulam samillah wa kullu bi yaminik wa kullu mima yalik wa kullu mima yalik, kama alivyomwambia Ibn Abbas radhiyallahu anhu pindi walipokuwa wanakula kwenye meza, akamwambia wewe kijana, samillah, unapoanza kula taja jina la Allah, sema bismillah. Na hapa tunakumbusha mtu anapoanza udhu au anapoanza kula hasemi bismillahir rahmanir rahim, la, anasema bismillah. Kisha wa kullu bi yaminik, na ule na mkono wako wa kulia, wa kullu mima yalik, na ule kile kilichokuwa mbele. Maana yake usitangulize mkono wako kaenda upande wa pili, kama unakula kwenye sinia ya chakula usivuke mkono wako kaenda kula mbele ya mwenzako. Hizi ni akhlaq, hizi ni tabia bora za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaulian za kimaneno. Naam. Kisha aqsamu sunnati nabawiyya, as-sunna al-fi'liyya hiya kullu ma warada ilayna min afal nabi sallallahu alayhi wasallam allati tushiru ila ahkamu shar'iyya, yani jambo lolote ambalo ni kila kilichotufikia kutoka kwa katika matendo ya nabii sallallahu alaihi wasallam ambacho kinaashiria kwenye hukumu za sheria. Mfano wake ni kama kauli Aisha radhiyallahu anha, kana nabii sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayammunan mastata'a fi sha'ni kullihi fi tuhurihi wa tarajjulihi wa tana'ulihi. Hii hadithi ni kwani ilishaitanguliza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kutanguliza mkono wa kulia katika kila jambo kadiri ya uwezo wake, katika jambo lote ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kutanguliza kuanza na kulia kadiri awezavyo, katika mambo yake yote, katika kujitoharisha, yani kuchukua udhu au kuchana nywele zake, aidha kuvaa viatu, aidha kufanya jambo lolote, Mtume alikuwa akianza anaanza na mkono wa kulia. Kwa hivyo imekuwa ni sunna, na haswa sisi watu tunaishi katika nchi za magharibi, tuweni makini kwa watoto wetu, tuweni makini kwa familia zetu, kwamba watoto wetu kweli wana changamoto ya kimaisha. Wanapokwenda shuleni hufundishwa kwamba ustarabu ni kula na mkono wa kushoto, manake kisu kinachukuliwa mkono wa kulia, yeah, na umo unachukuliwa mkono wa kushoto. Kwa hivyo mtu anapokula na mkono wa kushoto huonekana mustarabu sana na anajua kizungu sana, kaelimika, kaendelea sana, kajimix kwenye ulimwengu wa kisasa. Pindi wanaporudi nyumbani, sisi tuwaambia kwamba kuleni na mkono wa kulia. Kwa hivyo ni changamoto, na tuweni makini katika kuelekeza watoto wetu, tusiwe wakali sana, tusiwatukane, tusiwa challenge katika lugha ngumu. Ni kwamba ni changamoto ya maisha wanaipitia. Anapokuwa shuleni anaambiwa kula na mkono wa kushoto, akirudi nyumbani anaambiwa kula na mkono wa kulia. Na mtoto ana asili mbili, kwamba baba na mama wanajua sana, lakini mwalimu pia anajua zaidi. Kwa hivyo ni kwamba ni changamoto ya kimaisha, lazima tuwafunze kwamba haya ni mafunzo ya dini yetu, na wale ni mafunzo ya mila na desturi zao, na hawa wana desturi zao, na sisi tuna desturi zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi kama hizi ndogo ndogo zahitaji kila mtu ajijue angalau Kiswahili, kisha tuwafunze watoto wetu, kwa sababu ni akhlaq ambazo zitawasaidia katika maisha ya kesho inshallah. Aqsamu sunnati nabawiyya, tunaendelea na aqsamu za sunna. As-sunna taqririyya hiya an yara nabiyya sallallahu alayhi wasallam min ahad as-sahaba أو جماعة منهم فعلا يتعلق به حكم الشرعي
فيقرهم عليه فأن يسكت ولا ينكر عليهم بأن يسكت ولا ينكر عليهم فعلهم أو يسمح قول أحد منه أحدهم مما يرد عليه الأحكام الشرعية تأثير فيه فيقره عليه. نذاني المؤلف alitaka kuongelea kwamba ni kwamba ni aniyara nabii sallallahu alaihi wasallam min ahadi sahaba au jamaati min sahaba, kwa sababu imma ni sahaba mmoja au masahaba wengi, mtume akaja akakuta kwamba kuna sahaba anatenda amri fulani au kundi la masahaba wanafanya amri fulani, kisha na hilo jambo lina hukumu kisheria, kisha fayukhiruhum alayhi, kisha fayasqutu alayhim wala yunkiru alayhim. Taba naona muallif ameandika bi an yasqutu alayhim, ni kama vile akawa akakimya kisha asiwakataze kuhusu tendo lao, au mtu akasema kaul kisha simrudishi. Nadhani mfano wa karibu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, sidhani kama hiyo mada iko hapa chini, mfano ingekuepo ingekuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta masahaba wa kila dhab kenge, kakaulu Anas bin Malik radiyallahu anhu kana yahillu mina almuhl fala yunkiru alayhi wa yukabbiru mina almukabbir fala yunkiru alayhi. Anazungumzia kwamba mfano kauli ya Anas bin Malik radiyallahu anhu, walikuwa miongoni mwetu wenye kuleta tahlil, basi hakuwa anawakataza na wenye kuleta hakukuwa na mwenye kuwakataza, na wengine miongoni mwetu wakileta takbir, basi hakukuwa na mwenye kuwakataza. Dalili karibu sana ambayo wanazoni wanapenda kuitumia katika sunna takririya ni hadath ambayo ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuta masahaba wa kila dhab kenge. Nadhani kenge tunazijua, hii ambayo inafanana kama nani, kama naweza sijui ifananaje, kama vile mamba lakini si mamba, ni katika sawahi hivi vidudu ambavyo vinatembelea sahalif, vinatembelea tumbo. Kenge nadhani Kiswahili inajulikana kama kenge. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta masahaba wa kila kenge, kisha akakaa kimya, akawauliza mnakula nini, wakamwambia tunakula kenge. Akakaa kimya, chakula kilichoiva wakamletea sehemu, akamwambia la, ana la aku, akamwambia mimi sili kenge. Akamwambia afahia haramu ya Rasulullah, akamwambia kenge ni haramu, akamwambia la, walakin laysa min tu'ami qaumi, akamwambia sio katika chakula cha watu wangu, Makuraishi hatule kenge, sio katika chakula cha watu wa Makka, wakazi wa Makka hatulagi kenge, wa Quraysh hatulagi kenge. Kwa hivyo mtume hakushindwa kuambia kwamba ni haramu, la taakulu kenge, msile, la, aliwaambia laisa min tuami qaumi, akawaambia hii si chakula cha kabila yangu, sio chakula cha watu wetu, mimi sikukua sikuzaliwa naona watu wanakula kenge. Angekuta ni nyoka angewakataza, kwa sababu kuna katazo la kula nyoka mfano, lakini kwa kuwa hakuwakataza kula kenge, ilionekana kwamba kenge ni halali. Lakini ni halali aina gani? Ni halali kwa takrir, kwa kuwa mtume alikuta watu wanakula kenge na hakuwakataza. Umuhimu wa kujua sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana nazo. Kitu kilichokubwa kilichotakiwa ni kushikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadili ya uwezo. Tabaan sunna ni nyingi, na Muislamu jukumu lake ni kujihimiza kufanya kila aliwezavyo ili kuhakikisha anashikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kadili zilivyo tufikia. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ma amartukum bihi fa'tu minhu fajtanibu وما أمرتكم به فأتوا منهم ما استطعتم. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba kile ambacho nitawakatazeni acheni, na hiyo ni asili katika manhaj ya sunna.
ni kwamba kila katazo ni haramu na lazima muislamu ajitenge nalo. Lakini mtume akasema wama amartukum bihi fa'tu minhu masata'tum, kina kile nilichowaamrisheni nyinyi fateni kadili ya haja, kadili ya uwezo wenu. Kwa hivyo wajibu wa kila muislamu akisikia katazo ni kuacha, lakini yale mtume aliyotuamrisha katika sunna ni muislamu kujitahidi kushikamana nayo na kuyatekeleza kadiri ya nguvu zake na kadiri ya haja yake. Na wajibu wetu ni kushikamana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kwamba muislamu bora ni yule anayejitahidi kufuata nyayo za mtume, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema innaka latahdi wa innaka latahdi as-siratal mustaqim, kwa hakika wewe mtume sallallahu alaihi wasallam unaelekeza watu kunako njia iliyonyooka. Bila shaka muongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam unatuelekeza kunako sirati iliyonyooka, sirati mustaqim. Kwa hivyo umuhimu wa kuijua na kuelewa hadhi ya rasuli sallallahu alaihi wasallam ni kuelewa na kufahamu kwamba rasuli sallallahu alaihi wasallam ndio hoja pekee itakayokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema rusulan mubashirin wa munzirin alla yakuna linasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alituma rusul mubashirin wa munzirin, mitume wa kuja kutoa habari ambayo wanabashiria watu mema na waonyaji, ili pasikuwepo kutoka kwa watu hoja kwamba labda hatukujua au bado hatukubainishiwa au bado hatukupata mitume yoyote juu ya Allah baada ya kuleta Allah mitume wake. Kwa hivyo siku ya kiyama muislamu ambayo alijaliwa kusikia habari za mtume Muhammad, za Isa bin Maryam, za Musa alayhi salatu wassalam, za Ibrahimu na Nuh na Lut wa Yunus, ni kwamba hana hujja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya rusul. Naam. Kwa hivyo kila anayependa Allah analazimika kumfuata mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabani hapa tunapenda kukumbushia watu wanapenda kudai kwamba wanampenda. Mwenyezi Mungu anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu anasema ikiwa mnampenda Allah ukweli wa kumpenda, basi mfuateni mimi, yani mfuateni mtume sallallahu alaihi wasallam, atakupendeni Allah na atakughufurieni madhambi yenu na Allah ni ghafurur rahim. Hii ni asli ya dini. Mtu yoyote atakayekwambia kwamba anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, mtu yoyote atakayedai mahabbatu rasuli sallallahu alaihi wasallam kwamba anampenda mtume Muhammad, lazima mtazame ikiwa hana sunna katika maisha yake, basi mwambie kwamba wewe unadai uongo, bado hujawa mfasi wa Allah, bado hujawa mfasi wa mtume Muhammad, bado hujampenda Allah. Kwa sababu alama ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni kushikamana na sunna za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo sharti ya kupata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kumfuata rasul wake sallallahu alayhi wasallam. Msingi mkuu katika kumfuata rasul sallallahu alayhi wasallam, anasema Mwenyezi Mungu laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawm al akhir wa dhakara Allah kathira. Kwa yakini mna kigezo kizuri kwa rasuli sallallahu alaihi wasallam, yani mna mfano bora kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwenye kutaraji Allah na siku ya mwisho na akamdhukuru Allah kwa wingi. Kwa hakika ni kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi, mna kigezo bora, mna mfano bora, mna taa, muna njia bora. Uswatun hasana, uswa ni njia, kiigizo bora. Liman kana yarju Allah wal yawm al akhir, kwa yule ambaye
anataraji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, najua kuna siku ya kiyama. Qala Ibn Kathir fi tafsiri, anasema Ibn Kathir katika tafsir al-Qur'an, tafsir al-Azim, kwamba hadhihi al-aya asl kabir fi ta'assi bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Anasema Ibn Kathir rahimahullah kwamba aya hii ndio msingi mkuu katika kumfuata na kumuigiza rasuli sallallahu alayhi wasallam katika kauli zake na vitendo vyake na hali zake. Kwa hivyo unapodai mapenzi kumfuata Mwenyezi Mungu na kumpenda, basi shikamana na aya hii, kwa sababu ndio msingi, ndio asili, ndio asili ya kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuonyesha mapenzi ya ukweli katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha alladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul. Enyi mlioamini, mtiini Allah na mtii Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hii ni amri ya kumtii Rasul sallallahu alayhi wasallam, inalazimu kuwa sunna zake na dalili halali ya kisheria ambayo ni wajibu kuifanyia kazi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ata'ani faqad ata'a Allah wa man 'asani faqad 'asa Allah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba, anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, atakayenitii mimi mtume basi atakuwa amemtii Allah, na atakayeniasi atakuwa amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كل أمة يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل ومن يأبى يا رسول الله؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. إن حديثي كبوة كتكاك تمسك نسونا سمتمنى كتوكك أبو هريرة أمي سيما كوى رسول صلى الله عليه وسلم لسيما أما وانقو وتي وتينجي الجنة إسبقوة yule atakayekataa. Masahaba wake radhiallahu anhu wakamuuliza kwa mshangao mkubwa kisema, ya Rasulullah, ni nani huyo atakayekataa kuingia peponi ewe Rasul wa Mwenyezi Mungu? Qala faman ata'ani dakhala janna, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatibu kwamba yoyote yule atakayenitii ataingia janna, ataingia peponi, na yoyote yule atakayeniasi basi huyo ndio aliyekataa kuingia peponi. Kwa hivyo unapotaka pepo la Allah subhanahu wa ta'ala, unapotamani firdausi ala, jitahidi uwe karibu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapokuwa umejihukumu kwamba wewe ni mtu wa motoni, basi jifanye wewe hodari wa bid'a na uzushi katika dini. Kila lililokuja kichwani mwako na njia yako na mashehe zako ulikifanye dini, na usahau mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jua kwamba unatayarisha moto wako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba atakayezua uongo ambao anajua kwamba ni uongo, faqad tabawwa maqadu minan nar, basi ajue kwamba ametayarisha kikao chake, sehemu yake katika moto wa jahannam. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqadaha minan nar. Mtume alisema kwamba yule atakayezua uongo, akanizulia uongo, yani hao watu wanazileta bid'a ambazo hazina siri katika dini, basi ajue kwamba ametayarisha moto wa jahannam na ametayarisha kikao chake katika moto wa jahannam. Na kwa hivyo sunna ni shaqiqa wa Qur'an al-Karim. Ndio maana nimezungumza katika hadithi nilipotangulia kwamba kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala inni utitu al-Qur'an wa mithlahu ma'a, anasema kwa hakika nimepewa Qur'ani pamoja na kitu ambacho kiko sambamba na Qur'ani. Huwezi kuwa mfasi wa Qur'ani bila kuifuata sunna, na huwezi kuifuata sunna bila kufuata Qur'ani. Kufanya yaliyoamrishwa katika sunna ni wajibu kama kuwajibu wa kufanya yale yaliyoamrishwa ndani ya Qur'ani. Na ndio maana mtasikia kuna kundi linaloitwa Qur'aniyin, watu ambao wanaifuata Qur'ani hawafuati hadithi. Na mashia wengi huwa wanamidi hivyo. Huwa anapenda kuambia kwamba akili zao kawaida hazina akili. Mtu ambaye anakuambia anafuata Qur'ani hafuati sunna,
akili zake hazina akili. Na kuna maswali madogo tukimuuliza kwamba inamuonyesha ya kwamba akili zake hazina akili, zahitaji zipate akili. Wewe unasema wewe ni Qur'aniyin, haukubali sunna. Hapo wanakuwa wanakataa, wanakimbia sunna tu za kawaida. Lakini kimuuliza kwamba Mwenyezi Mungu anasema aqimu salata wa atu zakat. Ndani ya Qur'an utaswali vipi? Kama wewe haukubali sunna, hauwezi kuwa Muislamu. Ukiwa Muislamu ambaye unashikamana na Qur'an, na ushikamane na sunna, maana wewe hauna dini, hautofanya jambo lolote katika dini. Utahiji vipi? Mwenyezi Mungu waadhinu fi nnas bil hajj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia tufanye haji, lakini haji vipi? Siku ngapi za Mina, za Arafa, kwena nani Mash'ar al-Haram na nini? Utafanya sunna vipi? Swala utaswali vipi wewe? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema aqimus swala, simamisheni swala. Kivipi? Utasimama tu umesimamisha swala. Hakuna ruku na sajida na tahiyatu na adhkari za ndani ya swala, zimekuja kwenye sunna. Waatu zaka, toa zaka, niswabu za zaka hazikutajwa ndani ya Qur'an, zimekuja katika sunna. Unangamia utatoa ngapi, una dhahabu utatoa ngapi, una pesa fedha bank utatoa ngapi, una mpunga, umevuna mchele mwingi sana, una kilimo, una matunda, utalipa ngapi? Ikiwa wewe unajidai kwamba unafuata Qur'an hauifuate sunna, huwezi kuifuata sunna bila Qur'an na huwezi kufuata Qur'an bila sunna. Ni kama vile huwezi kusema ashhadu la ilaha illa Allah, useme kwamba usiseme wa anna Muhammad rasulullah, unakuwa hujawa Muislam. Na ukuseme ashhadu anna Muhammad rasulullah, usiseme ashhadu la ilaha illa Allah, bado pia unakuwa hujawa Muislam kamili. Kwa hivyo kila mtu ambaye atakwambia kwamba anashikamana, hakuna ulazima wa kufanyia kazi, yule ambaye atakayekwambia kwamba hakuna ulazima wa kufanyia sunna, ni kwamba atakuwa hawezi kushikamana na Qur'an, kwa sababu Qur'ani haiwezi kujitosheleza na sunna haijitoshelezi, kwa sababu Qur'ani sunna ni tafsiri ya Qur'an. Na ni vyema tuelewe kwamba hiyo Qur'ani yenyewe imekuja kwa umma wa Kiislamu, lakini pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kama mubayyin. Kwa hivyo tunaingia kwenye uhusiano baina ya Qur'ani na sunna. Uhusiano baina ya Qur'ani na sunna ni lazima kwa kila Muislamu. Ni kwamba nususi zote za Qur'an zimekuja, nyingi ni mujmala, zinakuwa haziweki bayana, lakini Qur'ani inakuja kubainisha na kuweka ahkamu sharia tofauti. Naam. Ningeomba tuendelee kidogo mbele. Mfano, baadhi ya watu kwenye sala inaposimama kutoka kwenye tahiyat ya kwanza hunyanyua mikono yao hali ya kuwa bado wamekaa kitako chini. Hudhania kuwa ni sunna, ilhali sunna ni kinyume cha hivyo, kwani sunna ni kunyanyua mikono pale utakapokuwa umesimama sawa sawa, kama ilivyokuja kwenye hadith ya Ibn Umar radhiyallahu anhu. Mfano, kukimbilia kudiriki raka badala ya kwenda kwa utulivu, hiyo ni kinyume na sunna. Nadhani muallif anataka kuzungumzia, huwa nayaona sometimes vijana ambao anapotoka kwenye tahiyat anaenda kwenye raka ya pili, mfano anainua mikono kisha ndio anasimama. Taban, katika miaka ya shuleni tuliwahi kuwa na mijadala kama hiyo. Allah musta'an, unakuta ni vijana labda amechukua hadithi moja mbili hakuielewa vizuri, ana hamaki anakuambia ni sunna zilizosahaulika. Kuna baadhi ya riwayat na baadhi ya mashekh wameleta riwaya kama hizo, kana yukabbir wa huwa jalis, lakini kauli ya sunna sahih, nakubaliana na muallif wa mada hii kwamba
Sunna ni kusimama na kuinua mikono baada ya kusimama. Hiyo ndio thabit. Na misikitiko sometimes kuna vijana wanavamia sunna kwa kiasi kidogo. Mimi wanapenda kuwauliza, ya akhi wewe nda alhamdulillah umetahamas umefanya hayo. Kini naambia katika mashekhe wetu wa sunna dunia, wale ambao tumewadiriki kwenye umri, nani ulimuona kayafanya? Kambia hizi sunna zipo bwana, kambia maana yake unapenda sunna kuliko mashekhe, unampenda sunna kuliko Albani, kuliko Ibn Uthaymeen, Ibn Baz, Salih Fawzan, Al-Fawzani, au Ali Sheikh, yani mashekhe wote tu, wewe una imani kuwashinda na unajua kuwashinda. Allahu musta'an. إن سنة مصدر ثاني من مصادر التشريع لأنها وحي من الله تعالى وحقيقة نقوم بسنة نكتك فيانزو في الشريعة أي مسينج الشريعة أو مصادر شمشم ذا الشريعة كوكوة نوحي كتوكك الله سبحانه وتعالى Mtume Allah subhanahu wa ta'ala nasema wa ma yantiku anil hawa in huwa ila wahyi yuha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anazungumza si chochote isipokuwa ni wahyi uliofunuliwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama wahyi. Ni kwamba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi ikiwa ilitoka ikawa sio wahyi, Allah subhanahu wa ta'ala ima alikuwa akishusha aya ya kuibadili au Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe baadaye anaibadili. Lakini neno alilolitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa halijawa mansukh au marfu', mansukh kwamba lilifutwa ni sheria, ilifutwa na sheria nyingine, au marfu' ni hukumu iliyofutwa katika dini. Hizo ni dalil zina kwenye ulumu sharia, kwenye mabahith ilmu usul hadith. Kuna baadhi ya sunna marfu' na mansukh. Sunna marsukh, mansukh ni sunna ambayo inakuwa nuskha bi sunnatin ukhra. Yani palikuwa kuna kitu ni sunna, kisha katika sheria ya Kiislamu kikafutwa pakaja sunna nyingine nafasi yake. Ama marfu, rufu anhu, ni kwamba ilikuwa ni sunna lakini ikawa imepitwa na muda. Waqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini lazima hayo yapitike kabla hajafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna sunna mansukh na marfu. وقال النبي صلى الله وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم الا واني اوتيت الكتاب ومثله معه تذكر روايه اسمع اني اوتيت القران ومثله معه هي حديث نكون مزومزيه kwa mara nyingi sikuwa najua kwamba iko kwenye mada kwamba mtume صلى الله عليه وسلم anasema kwamba natanabahi hakika mimi nimepewa kitabu ambacho ni Qurani na mithali yake ambayo ni sunna. Kwa hivyo hakuna Muislamu anaweza kusema kwamba mimi ni sunni tu msiniletee habari za Qur'ani, aidha mimi ni Qur'ani tu msiniletee habari za sunna. Hiyo dini hakuna katika dini. Tena naam, as-sunna شارحة القرآن ومبينة له، أي السنة مفصل القرآن تفسير القرآن. سنة إمكوجة سنة نديو ييني كي شرهيش القرآن نديو ييني كي بينيشا. قال الشيخ الإسلام بن تيمية في العقيدة الواسطية فسنة تفسير القرآن والتبيين وتدل عليه وتعبر عنه. وحقيقة كوانبا katika Ibn Qayyim anasema katika aqidatul wasitiyya sunna inaifasiri Qur'an na inaibainisha na inaelekeza na inaelekeza kwayo ai inayashiria na inaeleza nani na kuhusiana nayo. Kwa maana sunna ndio imekuja kuiweka Qur'an al-Karim kama tulivyosema kwenye aya iliyotangulia, fa idha qara'nahu fattabi'u Qur'ana thumma inna 'alaina bayana. Maana yake ni kwamba tunapokusomea mtume wewe Qur'ani sikiliza, thumma inna alaina bayana, tutakuja kukupa bayana ya Qur'ani al-Karim. Kwa hivyo tafsiri ya Qur'ani ni sunna, na ndio kwenye misingi nitaweka bayana tafsiri ya Qur'ani. Vipi Qur'ani nafasiliwa? Inda ahlu sunna wal jamaa
yufassaru al-Qur'ani bil-Qur'an, aya Qur'ani huwa inafasiriwa na aya nyingine katika sura nyingine au sura ya baadaye au ya sura nyingine, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, fawailul lilmusallin, ole wao wale ambao wenye kuswali, adhabu kali tawapata wale wenye kuswali. Ukiishia hapa bado tafsiri yake, hawa watu ni watu gani? Alladhina hum an salatihim sahuna, wale watu wanaswali kwa kupuuza, kwa wakati wao, kwa kuamua, kwa nyakati wanazozitaka, ndo fawailul musallin. Alladhina hum an salatihim sahuna humul ladhina, man humul ladhina indahum wail, humul ladhina an salatihim sahuna, alladhina hum yurauna wa yamnauna almaun. Hii ndio tafsiri fawailul musallin alladhina hum an salatihim sahuna. Kwa hivyo Qur'ani inafasiriwa kwa Qur'an, kisha Qur'ani inafasiriwa kwa sunna ambazo ni sunna nabawiya, ni hadith, kisha Qur'ani inafasiriwa kwa athari za maswahaba na ulama, kisha Qur'ani inafasiriwa na lugha. Kwa hivyo mtu akitaka kufasiri kwanza Qur'ani kwa lugha amepotea. Lazima tafsiri unaposoma Qur'ani waangalie, je, kuna aya inaiweka bayana aya hii ndani ya Qur'an? Ukikosa unaingia kwenye sunna, ukikosa unaingia kwenye athari za maswahaba na ahlul ilm, washaaba wa tabi'ina wa tabi'a tabi'ina wa salafu salih, kisha ndipo unaenda kwenye lugha. Ukikuta Qur'an ilivyoifasidi ni sawa na lugha, au ukakuta hadithi ilivyoifasidi ni sawa na lugha. Kwa sababu leo tukiingia katika pande wa lugha kuitegemea, unasema waja'at as-sayaratu fa'alsalu walidahu fa'adla dalwa, ikaja sayara. Sayara katika lugha ni sayara ambayo mnaijua ni gari. Inaweza kuwa ni Benz, Mercedes, BMW, Toyota, Nissan, Datsun na nini. Lakini sayara iliyokusudiwa ndani ya Qur'an, waja'at as-sayaratu fa'alsalu walidah, ni msafara. Ndio maana Waarabu walichukua neno sayara katika asili ya msafara wa watu, kwamba sayara ni kitu kinachukua watu wengi kwenye msafara wa watu wengi. Kwa hivyo sayara ndani kwenye lugha ni gari ambayo yajulikana kipamba cha kawaida, lakini sayara ndani ya Qur'an, unaweza kujiuliza kwamba wakati wa Nabii Yusuf au wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam palikuwa sayara ambayo ni gari? La, sayara ni msafara. Naam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qad manna Allah ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablihi la fi dhalalin mubin. Kwamba kwa yakini Allah amewafanyia fadhila waumini pale alipo alipomtuma kwao, alipowatumia mjumbe wao, rasuli miongoni mwao, anawasomea aya zake na anawatakasa na anawafunza kitabu cha hikma, wakati kabla ya hapo walikuwa katika upotofu. Wanazuoni wamesema kuwa neno hikma hapa ni aya, katika aya hii, kwenye aya hii ni kwamba kusudio lake ni sunna. Laqad kana nani kama لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة أكوا نوصنديش كتاب ومباشر القرآن والحكمة تموجة الحكمة حكمة هابا يمكوجة للسنة نمتم صلى الله عليه وسلم ونسمى وما أتاكم الرسول فخذوه wama nahakum anhu fantahu, na lolote lile alokupeni rasul sallallahu alaihi wasallam basi lichukueni, na lolote alilowakatazeni basi liacheni. Asli ya dini ni kwamba ma atakum rasul fakhudhu, kila alichoamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam alichowapeni, kwamba hii ni sunna, sunna yetu ni kuchukua. Wama nahakum anhu fantahu, na kile chochote mtume sallallahu alaihi wasallam alichotukatazeni, asili ya Muislamu ni kukiacha na kuwa mbali nacho. Na Muislamu mzuri ni mwenye kushikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na amri zake na sheria yake.
Allah subhanahu wa ta'ala nasema fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mima qadaita wa yusallimu taslima. Basi naapa kwa rabbi wako, fala wa rabbi, naapa kwa rabbu wako, hawatu amini, muislamu yoyote hawezi kuamini imani kamilifu mpaka wakufanye wewe ndiyo hakamu ai muamuzi hakimu baina yao katika yale yote wanayozozana baina yao, kisha wasione zito nyoyoni mwao katika yale uliyowatolea hukumu na wajisalimishe kikamilifu. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, yani waislamu wakigombana wawili wakiwa na ugomvi baina yao, la yu'minu ahaduhum, hatuamini umoja wao, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wanyenyekee chini ya amri ya Qur'ani na sunna iwa hukumu. Thumma la yajidu fi anfusihim haraj, baada ya kuwa Qur'ani na sunna zimewahukumu, umoja wao asiwe na kinyongo, asiwe na lawama, asiwe na dukuduku katika nafsi yake, mima qadaita wa yusallimu taslima, na wajisalimishe ukweli wa kujisalimisha ukamilifu. Kwa maana muislamu anapohukumiwa na Qur'ani na sunna, pakazuka aya, pakazuka mgogoro, kisha aya sunna ikaonekana ya kwamba hukumu ya jambo hili ya tofauti hii ni kauli yake Mwenyezi Mungu, ni sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, muislamu yoyote asiponyenyekea, basi imani yake inakuwa hakuna. Lazima nyenyekee, wa yusallimu tasliman, anyenyekee kihukumu na kiroho, asiende shingo upande kuonyesha kwamba ah basi itakuwaje, ndio hivyo ustadhi kasema bwana twende hivyo hivyo tu. Hapana, wa yusallimu tasliman, na amini ukweli wa kuamini kutoka moyo wake au kutoka moyoni mwake. Nafasi ya sunna katika sheria ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea wazi kwamba wale wanaomfuata Rasul, alladhina yattabi'una ar-rasul an-nabiy al-ummiy alladhi yajiduna maktuba 'indahum, yani wale ambao wanamfuata Rasul sallallahu alayhi wasallam asijua kusoma, al-ummiy Mtume sallallahu alaihi wasallam, umii ni mtu ambaye hajui kusoma wala hajui kuandika, ambaye wanamkuta ameandikwa kwao katika Taurati wal Injili. Ni kwamba hii aya iwashukia Mayahudi manaswara, ambao huyu mtume mnamkuta ndani ya kitabu chenu au ya vitabu vyenu, ya amuruhum bil ma'ruf, anawaamurisha kufanya mema, wa yanhaahum 'anil munkar, na anawakataza kufanya mabaya, wa yuhillu lahum tayyibat, dini ya Uislamu kuja kuhalalisha kila kilichokuwa kizuri, na haramishia inahalalishia vyema, na wa yuharrim alayhim alkhaba'ith, na inawaharamishia kitu kibaya, nyama ya nguruwe, nyama ya nyoka, nyama ya mzoga. Yani dini ya Uislamu ni dini nadhif, ni dini ya siha, ni dini ya kiakili, ni dini ya kiustarabu, kwamba inawahalalishia vizuri na inawaharamishia viovu, na inawaondosha mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao, yani al-aghlal allati kanat alayhim. Kwa hivyo hii dini ya Uislamu ni dini ambayo imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu ameashiriwa ndani ya Taurati wal Injil, kazi yake amekuja kutuamurisha mema, kutukataza mabaya, amekuja kutuhalalishia mema na kutuharamishia mabaya, na kutuwekea mizigo na aghlar na minyororo ambayo ilikuwa juu yetu katika hukumu na sheria zilizotangulia. Naam. Hii aya imegemeza matendo kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio dalili ya kuwa kinachoharamishwa na Qur'an huwa kinaharamishwa na sunna, na kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam
pia amegamiziwa jukumu la kuhalalisha na kuharamisha, na hilo hupatikana katika sunna. Kwamba Qur'ani na haramish, mtumi anathibitish, Qur'ani na halalish, mtumi anathibitish. Kwa hivyo, mfafanuzi, mweka sheria, msimamiaji wa sheria za Qur'ani na sunna, za Qur'an, ni mtume sallallahu alayhi wa sallam. Tunamshukuru ustadhi kwa kuwa nasi wakati huo kuwa nasi. Kwa hivyo sasa hivi, ndugu zangu, tukijaliwa kutakuwa na maswali na majawabu, kwa ni maswali ambayo tunatarajia maswali yatalenga katika kilichozungumzwa na ustadhi, na inshallah tukijaliwa tutakuwa na sehemu ya pili ya mhadhara unaoendelea kushikamana na sunna. Tukijaliwa huenda ikawa labda wiki inokuja, Jumamosi inokuja, idha hayanullah. Kwa hivyo maswali yanakaribishwa, mtu anaweza kafungua mic yake na anaweza kaandika kwenye chat ambayo ustadhi yuko pamoja na sisi kwa kujibu maswali. Jazakumullahu khairan jaza. Naam, salamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tunashukuru ustadhi kwa mawaidha yako. Mimi nilikuwa na swali tu moja tu. Wakati mwingine tunakuwa tunasikia watu wengine wanasema ukimwambia jambo fulani la katika sunna, labda ukimwambia labda maamrisho labda kuweka ndevu au punguza labda swali. Mtu atakwambia hayo ni just mambo madogo madogo, mambo ya sunna tu hayo. Je, unasemaje kuhusu swala kama hilo? Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ni kwamba unajua hasa hii dini yetu ina asili ya ubishi, kwamba Waarabu ni wabishi, Waswahili tuko wabishi, basi imekuwa inakwenda hivyo. Lakini asli ya sunna ni just, kuna swali kidogo unaweza kumuuliza mtu akianza mjadala kama huyo. Naam. Umuulize sunna unamaanisha nini? Akikwambia kwamba sunna ni jambo, si tatizo tu. Mwambie nataka unipe faradhi za swala na sunna za swala. Alafu wewe ufate faradhi tu, sunna ndani ya swala uziache. Kwa sababu swala kama swala unavyoiona, kuna vitu ambavyo ni faradhi na kuna vitu ambavyo ni sunna. Naam. Kwa hivyo muombe kwamba ikiwa unaona ndevu si dharura na kukata suruali si dharura, kilichokuwa muhimu tu ni sunna tu. Kwa hivyo nenda na kwenye swala yako, sunna zote ondoa, fanya faradhi ondoa. Akikwambia la, mwambie basi tunataka unipe uhalali gani, mtume gani, mafunzo gani yaliyokuambia kwamba wewe utafata sunna katika matendo lakini sio kwenye mwili wako. Yani sunna katika swala, mfano katika hija, katika zaka, unazifuata na unazikubali. Kitu gani kilikufanya kwamba mwili wako wao usiwe na sunna? Alafu dhambi ni kitu gani? Dhambi ni kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala aliahidi mwenye kukitenda kwamba ima atapata adhabu au ataingia motoni. Hiyo inakuwa ni dhambi. Na jambo hilo tunalikuta katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asfala min al-izar, na katika riwaya
man asfala min alka'bayn fa fi nnar mara tatu, yoyote atakayevaa nguo inayepuruzi inayepita jicho la mguu kisigi hapa kwenye inafika kwenye kisigino hapa chini, naam, basi huyo ni mtu wa motoni. Watu wenye kujadili atakwambia pana, Mtume alisema hao mwenye tafaa kwa kiburi. Hadithi inayozungumzia kiburi kwenye mambo ya suruali ni hadithi tofauti. Anaiva kwa kiburi sio wa motoni, yana adhabu nne zaidi ya kuwa yuko motoni, ana adhabu zake zingine. Kwenye hadithi inayosema man asfala min alka'bayn khuyala, kwa kiburi, fafina la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamah wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim walahum adhabun alim. Maana Mtume alisema arba'atun, watu wanne, la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamah, Mungu hato wasemeza siku ya kiyama, wala yuzakkihim, hato watakasa, wala yanzuru ilayhim, na neema kubwa siku ya kiyama ni nadhara ila Rahman, neema watu watakaingiza peponi, neema ya kwanza watakaipewa watu wa peponi ni nadhara ila wajhi Allah al-Karim, kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho. Ndio neema kubwa kama wanavyosema wanazuoni. Pepo itakuwa alhamdulillah, naomba Allah mimi na nyinyi tuwe tumeingia, lakini neema kubwa. Musa alayhi salatu wassalam aliomba kumuona Allah, hakuweza. Alimwambia lan tarani walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makana fa sawfa tarani fa harra Musa sa'iqan. Musa alipoomba Mwenyezi Mungu, rabbi arni anzur ilayk, ewe Mwenyezi Mungu nipe nadhari ya kukuona, alimwambia tizama kwenye mlima, kwenye bonde kule Sina, ikiwa jicho lako litathubutu, litathibiti kutazama kwenye mlima, falama tajara rabbi ala jabal Sina, Mwenyezi Mungu tu nuru yake ilipong'aa kwenye Sina, Musa alizimia, hakuweza kumtazama. Neema ya kwanza wa watu wa siku ya kiyama watapewa uwezo, macho thabiti ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Kwa hivyo Mtume akasema kuna watu siku ya kiyama hase Mungu hawasemezi, hatowaona, hatowazaki, walahum adhabun alim, na watapata moto uumizao. Wa minhum musbil izalahu khuyala, mtu mwenye kupitisha kiremba chake, joho lake, jinsi yake inapita inazoa uchafu, khuyala, kwa kiburi. Kisha wanakuambia Abubakar Siddiq sijui alikuwa akivaa nguo inateremka. Abubakar Siddiq kana rajulu nahif, alikuwa rajulu mwembamba, mwembamba sana. Kwa hivyo akivaa nguo yake sometimes katika kupiga paa mbili tatu ine inateremka kutokana na mwembamba wake, izari ni kikoi amevaa. Lakini Abubakar akasema inni la ataahadu alayhi ya Rasulullah, mimi huwa nashikamana na kikoi changu lakini sometimes kinashuka. Akasema anta lasta mimman yalbasu khuyala, Mtume akamwambia wewe sio katika wenye kuvaa kwa kiburi. Sasa mtu anakuja kumwambia na mimi sivae kwa kiburi kama Mtume alivyomwambia, ah ustadhi, wewe hauko Abubakar na mimi siwezi kukuambia uvae kwa kiburi kwa sababu mimi sio Mtume, sina ilmu lighaib wala sizungumze na wahyi. Eske wewe una imani kama ya Abubakar? Mimi shekhe ambaye najifanya na kuambia wana hiyo sio kiburi. Kuna baadhi ya mashehe wanajifanya wao wanakaa nafasi ya Mtume. Wewe una imani kama ya Mtume? Una wahyi, la tantiku anil hawa, hauzungumze kwa matakwa ya nafsi yako, una wahyi kama Mtume. Alafu wewe una imani kama ya Abubakar ambaye anasema sayujannabu hal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa mal ahadin indahu min ni'matin tujiza illa ibtigaa wajhi rabbihi al-aala wala sawfa yarda. Huyu ni Abubakar anazungumza ndani ya Qur'an, wewe una imani kama yake? Kwa hivyo mambo ya izal, mwambie kwamba ndugu yangu kuvaa, Mwenyezi Mungu amesema mtu atakayepitisha jicho la mguu kwa kiburi na adhabu nne, kwa kuvaa tu ni mtu wa motoni. Unapenda kuacha suna uingie motoni? Akipinga hadithi anaingia motoni pia, akisema kwamba hiyo hadithi haipo. Ima akiwa ni mjinga ni inabidi aelekezwe, akiwa ni msomi ameamua tu kuipinga atajiona na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haya maswali ni maswali ya kutilia mkazo, lakini tukumbuke pia Waislamu wengi tumekuwa na mjadala mkubwa wa hizi sunna dhahirian, ni lazima, kwa sababu ndio zinatutofautisha na ahlul bid'ah, zinatutofautisha na makafiri, lakini kuna hizi sunna za ndani
akhlaqan hasan, kuwa na tabia njema, kujiepusha na uongo, riba, husda, chuki, uzushi. Haya ni sunna nzuri za ndani ambazo tunazihitaji kama watu wa sunna, kama watu wa kumfuata msunna. Pia tusisahau, tusipambane na ndevu na suruali, lakini sisi hao hao kajikuta kwamba tuna tabia chafu, hata wale wenye hawana hizi sunna za nje ambazo hawazifanyi. Mwanamke amevaa jilbabu, amejieneza, hata niqabu ameweka, lakini jamii imesambaratika kwa sababu kila wakala anasikia kwa huyu anatoa, anarudisha huko, anageuza, anapachika, anarudisha. Hizi sunna pia tusisahau. Na moja ya sababu zinazowafanya watu watupinge sisi watu wa sunna ni kwamba tumejitahidi sana kwenye hizi sunna dhahir, lakini ba'suna baina na shadid, chuki baina yetu, husda, vita, utofauti sio kwa na msingi. Alafu pamoja na zile sunna zetu hatuwezi kuzivuka na kutetea haki na umoja. Kwa hivyo lazima tushikamane na hizi sunna za ndani pia na sunna za nje. Hiki ni kitu watu wa sunna huwa wanapenda kughafilika kwazo sana, lakini pia ni sunna, lazima tusitilie mkazo. Na hii ndiyo nasaha yangu na kauli yangu. Shukran. Ahlan wa sahlan. Kuna swali lingine? Ustadhi Faisal, nahisi hakuna maswali mengine, sijui kama tulifa aljalsa, yani mhadhara unasimama, aidha kuna swali lolote. Kama hakuna swali, ustadhi tunakushukuru na tunawatakia waliohudhuria na wewe kila la kheri. Tuna la kusema zaidi ya kusema subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. وإياك.